Seneta wa Mlima Kenya wamesema kwamba wamemwandikia mkuu wa shirika la KRA kuhusu mambo ya ushuru wa mashamba ya familia ya Kenyatta. Na vile vile mmesikia wengine wakisema kwamba mheshimiwa Uhuru Kenyatta anafadhili mikutano ya Azimio. Mimi nataka kuambia wenzetu wa Kenya Kwanza kwamba wasikuwe na tumbo joto, kwa sababu hao walisema wanataka upinzani ambayo iko na nguvu, na sioni ni kwa nini sasa wakati upinzani inaanza kufanya kazi yake vilivyo wanaanza kuwa na wasiwasi. Uwezi ya kukazuia mikutano ya Azimio kwa sababu iko kikatiba na sheria ya Kenya. Sheria ya Kenya na katiba ya Kenya inakubalia wananchi wa Kenya kukutana na kuongea mambo yao waziwazi. Hiyo ni haki ambayo iko kwa katiba. Kwa hivyo hao pia vile vile wanasema tusiongee siasa, na ili hali hao kila Jumapili wanafanya mikutano ya kanisa ile inaitwa Thanksgiving kwa kila kaunti. Na kwa hiyo mikutano sio mambo ya Mungu ambayo inaongelea, wanaongea mambo ya Raila, wanaongea mambo ya Azimio, ni siasa tupu. Kwa hivyo hao wameanza siasa mapema, na wasifikirie kwamba sisi hatutaongea, tuwapatie nafasi hao peke yao waweze kupiga siasa ya 2027 sisi kama tumenyamaza. Iko masuala mengi ambayo imekera wa Kenya. Suala la gharama ya maisha, cost of living. Suala la shule, CBC. Suala la gharama ya unga, gharama ya mafuta. Mambo mengi, mambo ya afya. Na mambo mengi ambayo wenzetu walituahidi kwamba watafanyia Wakenya. Kwa hivyo tuko na haki ya kuongea hiyo mambo wakati wowote, na mtu asituzuie. Na kama wewe uko na shida na Azimio, mikutano ya Azimio, kwa nini mnatafuta vijisababu? Mara mnasema Uhuru Kenyatta, mara msijui mnasema ati mikutano ya Azimio inazuia uchumi. Mikutano ya Azimio itazuiaje uchumi kama nyinyi mko na mikakati bora ya kuboresha uchumi? Mlete hizo mikakati. Senate ndio itakuwa na uwezo wa mwisho kuamua ni pesa ngapi ambayo itaenda kwa makaunti. Sisi ndio tutaamua. Na sisi hatuwezi tukaamua kaunti zetu zinyimwe pesa. Tunataka kaunti zetu zipate mgao ambao unastahili hao kupewa. Kwa hivyo sisi tutakuwa na nafasi ya kuongelea hiyo maneno kama Senate, na tutachukua ile decision ambayo tunafikiria inafaa kaunti zetu. Na tunataka tuambie Kenya Kwanza kwamba hao walisema kwanza watahakikisha kwamba pesa za makaunti hazitakuwa zinachelewa. Lakini tumeona kwamba kumbe walikuwa na hadaa wa Kenya. Pesa zimechelewa kuingia kwa makaunti. Mishahara inachelewa, wale contractors wanachelewa kulipa. Walitudanganya pia kwamba Division of Revenue hawata interfere, watafuata maagizo ya CRA. Lakini sasa CRA inatoa maagizo, au wanataka kuruka hiyo, wanataka kwenda kwa figure ya 380 bilioni. Tunawaambia nyinyi watu wa Kenya Kwanza, mmehadaa wa Kenya ya kutosha, lakini hatutakubali muhadae wa Kenya kwa mambo ya Division of Revenue. Kaunti zipewe pesa ambayo zinastahili kupewa.